الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ndugu zangu waislamu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu kipenzi wetu kiigizo chetu bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii ndugu zangu waislamu maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia utulivu wa nafsi rahatu albal peace of mind utulivu wa nafsi ni moja miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa asifike nazo muislamu mwenye imani iliyokamili na moja miongoni mwa matatizo makubwa na maradhi ambayo yameenea katika jamii yetu hivi sasa ni maradhi ya nafsi maradhi ya fikra ambayo yanapelekea katika maradhi ya akili kufikia katika daraja ya maradhi ya akili chanzo chake ni kukosa utulivu wa nafsi ambao unampelekea mtu anaishi maisha yake kwa wasiwasi anaishi kwa hofu anaishi huko amevaa miwani nyeusi akiona maisha yote ni usiku wa kiza anakosa furaha katika maisha yake anapatwa na msongo wa mawazo na fikra anaishi kwa huzuni na wasiwasi asioifahamu na kadhalika ndugu zangu haya ni maradhi ya hatari ambayo wengi wetu hatuyafahamu lakini tunayo katika maisha yetu maradhi haya yanapelekea maafa makubwa yanapelekea kwanza kujidhuru wewe mwenyewe nafsi yako ukapatwa na stress mashinikizo ya damu kisukari ukapatwa na mshtuko kwenye ubongo kupasuka mishipa ya damu haya ni baadhi ya maradhi ya kiafya Lakini vile vile maradhi haya yanapelekea kwenye chuki. Mtu mwenye maisha ya aina hii anaichukia jamii na anawachukia wanaomzunguka bila yeye mwenyewe kufahamu. Mtu mwenye matatizo haya anakuwa na maradhi ya husda kwa sababu anapoona wengine wanafanikiwa Hiyo haimridhishi kwa sababu nafsi yake haijatulizana. Anatamani neema zilizopo kwa watu wengine ziondoke. Lakini inapelekea kwenye fitna. Yale ambayo yanatokota katika moyo wake. Anapenda kuona watu wengine nao hawana furaha katika maisha yao. Kwa hiyo atafanya kila liwezalo kuleta fitna katika maisha ya wale ambao wanamzunguka. Inapelekea kwenye ukatili
mauaji tunayoyaona ndugu zangu na tunayoyasikia, fulani kamua fulani kwa wivu wa mapenzi, fulani kajiua, tatizo la wivu wa mapenzi, ni maradhi haya, ni maradhi haya ya kukosa utulivu katika nafsi yanapelekea katika mauaji. Kuvunjika kwa ndoa zetu ni kutokana na maradhi haya yaliyopo katika nafsi zetu. Udhalilishaji na matatizo mengine mengi katika jamii, chanzo chake kubwa ni maradhi ya nafsi ambayo yanapelekea katika maradhi ya akili. Na wengi tunayo maradhi hayo, lakini hatutaki kuyakubali, hatutaki kuyakiri kwa sababu yana uhusiano na akili. Na sisi hatutaki tuonekane tuna maradhi ya akili. Lakini ukweli maradhi haya yameenea kwa kiasi kikubwa sana katika jamii yetu. Kwa bahati mbaya sana ndugu zangu Waislamu, maradhi haya ni ya kuambukiza. Mtu anapokuwa na maradhi haya, basi anawaambukiza na wale walioko pembezoni mwake wayapate maradhi hayo. Yeye anaishi katika nakat, katika shida, katika mtazamo mbaya, katika kutofurahia maisha, na kila anayemzunguka ataathirika naye na ataona maisha hayafai. Kwa hiyo leo tunazungumzia maudhui hii ili tuweze kuishi kwa furaha kama ambavyo Allah alikutaka tuishi. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Salma ibn Ubaidillah ibn Muhsin al-Hatmi anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi muhimu sana, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote yule atakayeamka akiwa na amani kutoka katika kibanda chake, muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, hana tatizo lolote, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku moja yeye na familia yake, fakaannama hizat lahu dunia, mtu huyu ni kama mtu ambaye amekabidhiwa dunia yote aimiliki. Subhanallah. Aina maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ameamka asubuhi katika kibanda chake kwa usalama, hana tishio lolote, aminan, yuko very safe, peaceful, ana chakula cha siku yake moja, mwili wake una afya, mtu huyu ni kama mwenye kumiliki dunia, mfalme. Lakini bila shaka mimi na wewe kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja tunasema, haiwezekani bwana. Yaani wewe unakaa kwenye kibanda, una chakula cha siku moja, mzima tu wa afya, wewe mfalme gani shekhe? Wewe unaishi kwenye dhiki na shida. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mitazamo yetu haifanani na mitazamo ya Kiislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayazungumzia karne 14 zilizopita. Mtu wa aina hii, madam ana peace of mind, ana rahatul bal, hana madeni, hana tatizo lolote, ana afya nzuri, yeye ni mfalme, anatakiwa aifurahie kila dakika yake. Ndugu zangu Waislamu, sababu kubwa ya matatizo haya tuliyozungumzia ni sisi Waislamu kutoelewa falsafa ya Uislamu katika maisha. Sisi Waislamu, lakini Uislamu unazungumziaje? Ni ipi falsafa ya dini yetu kuiangalia dunia na haya maisha ambayo tunaishi? Wengi tuko katika falsafa za kimagharibi, sio za Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya muhimu sana, i'lamu, eleweni nyinyi Waislamu, annama alhayatu dunya, kwamba maisha ya hapa duniani, la'ibun, ni mchezo, lahun, ni upuuzi, zinatun, ni mapambo, watafakhuru bainakum, na kufakharishana baina yenu, kushindana katika dunia na mali, watakathur, na kujikithirishia, fil amwal wal aulad, katika mali na watoto. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia maisha ya dunia
ambayo mimi na wewe tumeipa dunia umuhimu mkubwa kuliko umuhimu wake. Mwenyezi Mungu anasema dunia hii haiwi isipokuwa mambo hayo matano. Ya kwanza, laibun, mchezo. Mchezo tunajua ni vitu ambavyo kila maana yote. Laibun, mchezo. Lahun, upuuzi. Yaliomo katika dunia, upuuzi. Zina, mapambo tu, yataondoka siku moja. Tafakhur, ni kufakharishiana, kushindana katika mambo mbalimbali. Watakathur fil amwal wal aulad, na kujikithirishia mali na watoto. Mambo matano ndo dunia, na Mwenyezi Mungu akaipigia mfano. Kamathali ghaithin a'jaba al-kufaru nabatu. Dunia ni sawa sawa na shamba ambalo makufari, watu wakulima, wakulima hapa kufari matumika kwa mkulima, imemfurahisha mazao yake aliyoyapata. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha kinapita kipindi cha kiangazi, mazao yote yanakuwa yamekauka na njano. Thumma yakunu hutaman, kisha yanakuwa mabua. Wa fil akhira adhabun shadidun maghfira, na kesho akhira kuna adhabu kubwa, lakini kuna msamaha unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waridwan, na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu akahitimisha aya kwa kusema hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupita. Ametaja mambo matano: mchezo, upuuzi, kufakharishana, kukithirisha katika mali na watoto, kisha akatoa mfano wa mkulima ambaye alipolima wakati wa masika mazao yalimfurahisha kutokana na ujani uliopatikana, lakini ghafla yakawa ya njano, ghafla yakawa mabua. Dunia iko hivi. Haya ambayo tunayaona duniani ni sawa sawa na shamba hili, ghafla litakauka. Utafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho ulikipanda na ulikitanguliza hapa duniani, ili upate maghfira na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maradhi haya ya nafsi yanatokana na kuipa dunia umuhimu mkubwa kuliko ulivyo, na hii ndio inatusababishia tukawa tunaishi maisha haya ya dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Anas ibn Malik, man kanat al-akhira hammahu, yule ambaye akhira ndiyo shughuli yake, ndiyo inayemfikirisha, ndiyo inayemnyima raha, ndiyo inayemfanya yani akose usingizi, akhira. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu atamjalia utajiri wake utakuwa katika moyo wake. Wajamaa lahu shamlahu, atamkusanyia familia yake na marafiki zake watakuwa pamoja. Waatatuhu dunia wa hiya raghima, na dunia itamuijia hali ya kuwa imepiga magoti kwa kumheshimu. Pande wa pili, waman kanat dunia hammuhu, yule ambaye anashughulishwa na dunia anakosa raha, anakosa usingizi, anaharibu mahusiano na watu kwa sababu ya dunia. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainai, Mwenyezi Mungu atajalia umaskini wake katika macho yake mawili. Unaweza kumuona tajiri anamiliki kila kitu, lakini yeye akiangalia hivi anaona hamiliki, bado anahitaji tu halali usingizi, kwa sababu kuna mwingine kaongeza kitu, nataka na mimi niongeze. Wewe unamuona anaishi maisha ya raha, lakini Allah amejalia macho yake yamejaa umaskini, haoni zaidi ya kile kitu. Umaskini wake upo katika macho yake. Wafaraka alaihi shamlahu, na watu watamkimbia na watakaokuja karibu yake watakuja kwa ajili ya maslahi, si kwa ajili ya urafiki, mapenzi, la, watamkimbia. Walam yatihi minad dunya, na hakitamuijia kitu kutoka duniani katika dunia hiyo anayotafuta, illa ma qudira lahu, isipokuwa kile alichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu Muislamu,
ambaye huna raha katika maisha kwa sababu ya dunia, jielewe upo katika hatari kubwa sana. Upo katika hatari kubwa sana, kwa sababu bado hujaelewa falsafa ya dini yako ya Uislamu, kwamba dunia ni nini na akhera ni nini na unatakiwa uishi vipi katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, leo wengi wetu tunakosa furaha katika maisha kwa sababu ya kutoridhika na kile ambacho Allah ametukadiria na kutamani kile ambacho watu wengine wamepewa. Kufananisha maisha yako na maisha ya watu wengine, kosa kubwa sana. Leo maofisini huko watu wanaulizana mshahara, anapokea shilingi ngapi bwana? Ah, yeye anapokea milioni 1.5 bwana. Ah, see, yani hapa tunaonea watu hapo. Unatafuta kujua watu wenzako wanapokea nini, wanafanya nini, wanamiliki nini, wanapata nini. Yani unataka kujifananisha na wengine tu. Huwezi kuwa na raha hata siku moja. Hutoridhika hata siku moja. Kwa sababu ya kujifananisha na maisha ya watu wengine. Hilo ni tatizo kubwa ambalo wengi wetu tunalo katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anatambia, wala tatamanna wala msitamani ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wala msitamani kile ambacho Allah amewafadhilisha baadhi yenu dhidi ya wengine. Usitamani. Hayo ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja kufuatilia mambo ya watu wengine. Wanaishije? Wanamiliki nini? Mishahara yao kiasi gani? Wanafanyaje biashara zao? Itakuumiza. Wewe fanya ya kwako. Allah amewafadhilisha na wewe atakufadhilisha, na una neema kubwa tu ambazo uzifahamu. Ishi kwa raha katika maisha yako, lakini ukitaka ujifananishe na kila mtu hutoishi kwa raha, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika hii aya. Na Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa watu wa dunia katika kisa cha Musa alayhisalam, pale ambapo tajiri wa matajiri katika zama za Firaun ambaye ni Qarun alipoamua kutoka na mapambo yake na farasi zilizovalishwa dhahabu na akavaa vito vyake vya thamani, alafu akatoka katika maandamano mjini, watu wanamwangalia. Mwenyezi Mungu anatuhadithia anasema, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qarun akatoka kwa watu wake katika mapambo yake kamili. Qala alladhina yuriduna ad-dunya au yuriduna al-hayata ad-dunya, wakasema wale ambao wanataka maisha ya dunia, wale ambao wana fikra kama za kwetu kwamba dunia ndio kila kitu, ya laita lana mithla ma uti ya Qarun, tunatamani tungekuwa na sisi kama Qarun. Angalia alivyopewa bwana, innahu ladhu hadhin adhim. Qarun ana bahati sana, subhanallah. Qarun ana bahati sana, mtu aliyokuwa muovu ambaye aliangamizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutoka kwenye mapambo yake ikawadhihirisha watu wenye kuabudu dunia kwa kusema, ya laita lana, tunatamani na sisi tungepewa kama alivyopewa Qarun. Ni wangapi hapa ambao tunatamani maisha ya watu wengine? Tuko wengi sana. Tuna tofauti gani na watu wa Banu Israeli? Na kuachia jawabu mwenyewe, tusitamani yaliyopo kwa wengine. Ile ni fadhila Allah ameitoa, ni mtihani wa yule mtu, ima atashukuru au atakufuru. Ishi maisha yako kwa kuridhika na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Leo ndugu zangu, vijana wengi wanaingia katika matamanio ya dunia kwa kutamani vitu kama hivi vya Qarun. Wasanii anajipiga picha kwenye Instagram, yuko sijui kwenye boti, sijui yuko kwenye gari Rolls Royce, yuko kwenye, ameshika simu ya mkononi latest kabisa, kila mtu akiangaza anatamani mimi ningekuwa kama huyu msanii bwana. Fikra zinakwenda hivi. Kwa hiyo anahalalisha mpaka ya haramu afikie katika matamanio yake ya kidunia. Utakuta naye akipata chance kidogo tu, akienda likizo, akipanda, akifika kwenye gari nzuri tu imesimama, anajipiga picha hivi. Alafu anajituma kwenye Facebook, anasema, "Unaonaje wadau? Gari sio ya kwake. Imepaki tu, kajipiga picha, naye anajituma nini? Dunia." Anajifananisha. Hata wasanii wanaishi maisha ya kufikirika, sio ya kwao. Wanataka tu kushindana katika dunia, kuonyesha nani ana gari jingine, nani anaishi hivi. Kwa hiyo unakuta
na sisi tunaingia humo humo ndani katika kutafuta kujifananisha nao. Makosa makubwa, unakosa raha ya nafsi yako kufurahia maisha na neema alizokupa Allah kwa kutamani anachokimiliki mtu mwingine. Ni makosa makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Kila mmoja miongoni mwetu, wallahi akihesabu neema za Mwenyezi Mungu hawezi kuzihesabu. Kila mmoja miongoni mwetu humu ndani akihesabu neema ambazo Allah amempa hawezi kuzifikia katika hesabu. Lakini tunazikanyaga hizi neema kwa kutamani neema zilizopo kwa watu wengine, unashindwa kushukuru hata zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na unazo na unazimiliki. Unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaishi kwa dhiki. Bwana vipi hali yako? Hapana, shida tu bwana. Ah, taabu tupu. Ah, Sheikh kweli taabu tupu. Taabu bwana. Ah. Hii dunia bwana hii. Ukimuuliza taabu yake nini? Wallahi ni matamanio tu, kutamani kujifananisha na watu wengine, lakini neema nyingi zimemzunguka kila pembe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia undhuru ila man huwa asfal. Hebu angalieni walio chini yenu. Ukitaka kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, wewe ambao unalalamika, angalia wangapi ambao umewazidi katika neema wako chini yako. Angalia wangapi wako mahospitali wanageuzwa, wanalishwa kwa mirija, wewe unatembea lakini bado una dhiki, bado una shida katika nafsi yako. Angalia ni wangapi ambao labda hawajakula siku tatu, wewe una mlo wa mara tatu kwa siku lakini unalalamika ni wa aina moja. Undhuru ila man huwa asfal minkum, waangalieni walioko chini yenu. Kila mmoja kuna mtu yuko chini yake. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msiangalie walioko juu yenu. Fa huwa ajdaru an tazdadiru bi ni'mati llahi alaykum, kufanya hivyo kutawafanya mzidharau neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Ukimwangalia aliyoko juu yako, Mungu kanipa nini bwana? Yule ndio kapewa bwana. Tayari umekishakufuru neema. Mungu kanipa nini? Mungu akakupa nini? Yule ndio kapewa. Wewe hujapewa kitu kweli kabisa. Ni kwa sababu gani umemwangalia aliyoko juu? Angalia aliyoko chini yako, utashukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wengi wetu tuna hofu na mustakbali. Tunahofia mustakbal wengi wetu, lakini mustakbal hauko katika uwezo wetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema wa ma tadri nafsu madha taksibu ghadan, nafsi haijui, nafsi ya mtu haijui itapata nini kesho, huwezi kujua. Wa ma tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itakufa wapi kesho, hatuijui. Kwa nini uwe na hofu, ujinyime raha kwa siku ambayo wewe huimiliki? Wewe fanya kinachowezekana, matokeo mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ishi maisha yako, furahia maisha yako, matokeo mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tuna hofu na watoto wetu, tutawaachaje? Tunahangaika kumwambia mtu bwana fanya kazi masaa 24 shulika sasa. Hai bwana, ndio bwana, please hata tuachie watoto kidogo wasihangaike bwana, wasipitie maisha tuliyopitia sisi. Wengi wetu tuko hivyo. Je, ni kweli ndugu zangu Waislamu? Ni wajibu kufanya hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Waogope wale ambao wakiacha nyuma yao watoto madhaifu, mayatima. Khafu alayhim. Wanawaogopea maisha yatakuwa yako vipi? Mwenyezi Mungu alisemaje? Tafuteni sana. Hangaikeni sana. Faliyattaqullah. Basi wao wanaogopea watoto wao ili wasiwaogopee, bali yataqullah, wamche nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyakulu qawlan sadida, na waseme maneno mazuri yenye kujenga. Hangaikia familia yako, lakini tanguliza ucha Mungu. Ni wangapi ndugu zangu ambao wamekusanya, wamehangaika, wakawaachia watoto wao na baada ya miaka miwili tu mali zote zimeteketea? Ni wangapi? Na ni wangapi ambao wamewaachia watoto wao ucha Mungu, nidhamu, mipangilio na wakafanikiwa? Ni wangapi? Kwa hiyo kuhofia watoto ni muhimu, lakini tanguliza ucha Mungu katika hilo. Kila unachokifanya mtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu Muislamu, tuelewe kitu kimoja katika hadithi muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kimalizia khutba yetu, ambayo inatupandisha imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anatembea amepanda punda. Mtume alikuwa anapanda punda sana. Akamkuta Abdullah ibn Abbas, mtoto wa ndugu yake. Akamwambia Abdullah, twende nikupe lift, twende tutembee. Akampandisha. Abdullah anasema nikawa radifu Rasulullah, nikawa nimepanda na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma ya punda. Mtume akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha maneno machache sana. Ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, linda sheria za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, mlinde Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko na wewe. Akamalizia kwa maneno muhimu yanayohusiana na mada yetu, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, elewe kwamba dunia nzima ikijikusanya, ala an yanfa'uka bi shay'in, ili wakunufaishe wewe, wakuchangie wewe kwa kitu, la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu ameshakuandikia, hakuna kipya. Wa'lam, naelewe, lau anna al-ummati ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusanya, ala an yadhurruka bi shay'in, ili waweze kukudhuru, wafanye mbinu za kukuudhi na kukudhuru, la yadhurruka, hawataweza kukudhuru, illa bi shay'in, isipokuwa kwa kitu ambacho kad katabahu Allahu alaik, Mwenyezi Mungu amekiandika juu yako kikupate. Maneno haya ya Ibn Abbas ambaye anaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wewe na mimi tunaelezwa. Hakuna anayeweza kukunufaisha, hakuna anayeweza kukudhuru isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umuogope mtu? Kwa nini ujipendekeze kwa mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini uone maisha yako yako katika mikono ya wanadamu wenzako na sio katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa na imani hii na ukaelewa falsafa hii ya Uislamu, utaishi kwa furaha ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, tupunguze kulalamika, tupunguze kujilaumu, tuache kujistress katika vitu ambavyo hatuna uwezo navyo, lakini kikubwa zaidi tuache kuwaharibia watu siku zao kwa sababu ya matatizo yetu. Hapa ni muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Kuna watu kwenye jamii wanaitwa toxic, watu sumu. Mtu sumu ni mtu gani? Ni mtu ambaye hana furaha, hatosheki na alichonacho, anayangalia maisha kwa mtazamo hovyo kabisa. Kibaya zaidi, anataka kuambukize na wewe uyaangalie maisha hivyo hivyo. Mtu aina hii anakuharibia siku yako yote. Ukikutana naye tu siku imeharibika, umeamka na furaha na nini, ukikutana naye tu siku yako imeharibika, amekuambukiza maradhi yake ya sumu. Kwa sababu gani? Si mtu wa kuridhika kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun muqsada. Nawazungumzia makafiri waliokufuru aya zetu, hum ashabul mash'ama, ni watu wenye kuangalia dunia kwa miwani nyeusi, yani hawana matumaini na dunia, hawa waliokufuru aya zetu. Sasa ndugu zangu, watu hawa tunao, unao, unafanya nao kazi ofisini, utaona tu yeye lazima akuletee maneno ya kukufitinisha. Leva hapa na mshahara mdogo sana, unajua fulani anapokea shilingi ngapi kiasi fulani. Huyo mtu aina hiyo, ataishi mpaka lini hivi bwana, hivi na hivi? Yani mtu wa maneno hayo, ukiwa nayo kwenye kampuni yako ofisi moja, ndio watu ambao wanaharibu, mpaka wanaharibu uzalishaji, wanapitisha sumu kwa watu, mpaka mtu anaona, mtu kapata ajira yake anafanya kazi vizuri mpaka anaona ajira haifai. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu aina hiyo wamemzunguka. Hawa watu ndugu zangu, tunatakiwa tujiepushe. Kama unataka kuishi kwa furaha, kata mahusiano na aina hii ya watu.
kabisa. Kama ni rafiki yako wa karibu, unafanya naye kazi, kata. Kwa nini uishi kwa dhiki? Kwa sababu ya dhiki za mtu mwingine. Wewe umeridhika, lakini yeye anataka dhiki yake akuhamishie wewe. Hii ni tatizo kubwa ndugu zangu ambalo tunalo katika jamii yetu. Mahusiano yetu yanatakiwa yajengwe katika furaha, kutiana moyo, kutiana imani, kutiana matumaini, sio kukatishana tamaa. Yaani saa nyingine kuna mtu anaweza kupigwa simu akaangalia kwa sababu anaogopa kuipokea hii simu kwa sababu anajua itaniharibia siku. Watu kama hao wapo. Sasa nipokee au nisipokee? Maana akipokea tu siku imeharibika. Atamzungumzia matatizo yake, sio kitu gani, shida hivi, hajui wewe una shida gani. Hatujakatazwa kuambiana shida. Lakini jaribu kuangalia watu ambao watakuweka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukufanya ufurahie maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna minan nasi mafatihu lilkhair. Katika watu kuna watu ambao ni funguo za khairi. Yaani ukiwa naye anakufungulia khairi, anakupa fikra nzuri, mawazo mazuri na nini. Maghaliqu lishar. Mambo ya shari anayafunga. Anafunga zile shari. Wa inna minan nasi mafatihu lishar. Kuna watu kazi yao ni kufungulia shari tu. Maghaliqu lilkhair. Khairi zote anazifunga, anakufungulia wewe shari tu ambayo inatoka katika nafsi yake. Fatuba, basi hongera, liman ja'ala Allahu mafatihu alkhair ala yadayhi. Yule ambaye Mwenyezi Mungu amejaalia funguo za khair ziko mkononi mwake. Anawafariji wenzake, anawapa habari nzuri, anawapa njia za kutatua matatizo, anawapa matumaini, anazungumza nao mambo mazuri. Huyu hongera yake. Wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Na ole wake yule ambaye amepewa funguo za shari katika mikono yake. Yeye kazi yake ni kufungua shari tu. Akiingia sehemu, kama ni kiwandani utatokea mgomo, kama ni kazini watu wataanza kuwa wavivu, kama ni, yani akiingia sehemu yote lazima atamwaga sumu mbaya. Ole wake mtu wa aina hii, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil dhikri al Hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum واستغفروه وانتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أبزانغ وإسلام متومة صلى الله عليه وسلم التفندشة دوا مهم سا أما هي مهمة لكوا كي صوم نعم إسلام ويتفوت كوني فتابو في دوا نعي فادي. Ni dua inayotusaidia kutuondoshea stress katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusha dua kwa kusema tuwe tunakithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni abduk ibnu abdik, mimi ni mtoto wako, mja wako, mtoto mja mtoto wako, ibnu amatik, mtoto wa kijakazi wako, nasiyati biyadik, maisha yangu yote yako katika mkono wako, madhi fiya hukmu, hukumu yako inatekelezeka kwangu, adlun fiya qada'uk, uadilifu wako unatekelezeka kwangu, as'aluka bi kulli ismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina lako, samaita bihi nafsak, ambalo umejiita wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabik, au umeliteremsha jina hilo katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha mmoja katika viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au umelihifadhi jina hilo katika ilmu alghaib ambaye si atuifahamu, na kuomba kwa majina yote haya, antaja ala alqur'ana rabi'a qalbi, uifanye Qur'an iwe ni chemchemu wa moyo wangu, wa nura sadri, na iwe ni nuru katika kifua changu, wa jalaa huzni, iwe ni kisafisho cha stress na huzuni yangu, wa dhahaba hammi wa ghammi, na iwe ni kiondosheo cha mawazo yangu na fikra zangu, yani vile ambavyo vinanitatiza katika fikra zangu. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal huzn, e Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako na huzuni, wal ajaz wal kasal, na kushindwa na uvivu, wal bukhli wal jubn, na ubakhili na uoga, wa dhal'u ad-dayn, najikinga kwako vile vile na mzigo wa madeni, wa ghalabati rijal,
na najikinga kwako kushindwa kwa wanaume. Hii ni dua, ndugu zangu, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuiombe tukiwa na matatizo hayo ya nafsi. Allahumma aizz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daaka a'daa ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Tumu ila salatikum yarhamukum Allah.